shida ya El Nino haiko Kenya mzima, kuna sports mali imeumiza. Kama sisi West Pokot hapa mali imeumia sana ni kwa mamilima milima huko Kusikoro kwenda Muino na hii shamba ya Ludagri irrigation scheme. Nasikia imefakiliwa chakula, imefakiliwa kwa kutoka jini. Hesabu ingekuwa fanya sahihi na watu ya agriculture. Huyo shamba ya huyo mtu iliyofakiliwa ni kiasi gani na angepata sasa chakula kiasi gani baadaye ili iweze kutengwa apewe pesa yake. Kuna watu wanategemea ng'ombe, especially sisi hapa. Kuna mtu ng'ombe yake 20 ilifakiliwa juzi. Ng'ombe hiyo sahihi average ng'ombe ni zaidi ya 40,000 kwenda juu. Wapike mara hiyo ng'ombe na ile imepotea na pesa apewe. Sababu sasa mtu aweza toa wapi ya kusomesha watu wake. Na kuna senators karibu wawili watatu wameaibisha senate. Sasa ile senate na kasa governors na kukasa viongozi wale wanatumia pesa au wanajifanya kierere. Ati kwa sababu wako karibu na serikali na executive au karibu na president na deputy president. Wanaenda kusema ati huyu tutakusamea. Unaweza kusamea mtu mambo ya audit. Every civil servant mwenye anasimamia accounting officer lazima apeane jukumu ya chinzi ambayo pesa ya serikali imetumika. Governor West Pokot atajitayarishi, ataitwa wakati wote. Hawachana na ile mambo ya Burkomen. Hiyo ilikuwa ni mambo ya kupotea na kudanganywa. Ajitayarishe, aangalie auditor's report ile alipewa inakaaje na prepare kuja kujibu maswali vile ameulizwa. Sio mimi nimeuliza, ni auditor general. Hii daraja ulisema unafanya umefanyaje? Hii barabara ulisema umefanya mavene, kuna maswali lazima ajibu.